Ukipata mzee wa miaka 75 bado anavaa manyororo ya umbwa kwa shingo, ndio huyo mzee ako na tabu. Mungu tayari ameshampiga kiboko. Mimi nikisema hivyo atunarudi Nairobi, atunatumiwa polisi. Tunataka tuambie huyo mzee kwa heshima kubwa, ukitaka watu wa mkoa wa Magharibi wa kuheshimu kama mzee, number 1 heshimu watoto wa wenzako. Number 2, toa manyororo ya umbwa kwa shingo. Number 3, ule mtoto mdogo umeweka kule, wewe ni mzee, rudisha kwao, kuja kaa na mama hapa Huisero. Na mimi nazungumza nikiwa hapa nyumbani. Tuendelee tusiendelee? Mimi nilisimama hapa nyumbani kiti. Watoto wetu, nyinyi mlinipatia kura 9,800. Ni kweli si kweli? Atwoli alisimama hapa Huisero, alipata kura 150. Sasa huyo ni mtu wa mimi kukaa kuzungumza na yeye kweli? Mtu jua kale huyo? Kwa hivyo watoto wetu, kwa heshima kubwa, mimi sitaki kunena kuzidi hapo. Tumeona sasa report ya BBI imetoka. Na mimi nataka niwasihi ninyi watoto wetu. Mimi nimejaribu kusoma hiyo kitu. Kaangalia paragraph ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikaona giza kidogo. Nimeambia sasa mawakili wangu wasome. Ikifika next week nitajua kama ni mzuri ama ni mbaya. Na nyinyi pia vile vile nataka msome hiyo report. Na kama kizungu itakuchanga kidogo kama mimi, tafuta yule anajua akusomee. So that nikirudi next week, naelewana watoto wetu? Tukirudi next week tukubaliane. Kama anakusema no, tuseme no. Kama anakusema yes, tuseme yes. Naelewana hatuelewani jameni? Na kama BBI, nimeona sasa BBI report imetolewa. Na mimi hiyo BBI report imetolewa nikiwa safarini nikija nyumbani.
Ile nilisoma, nilisema tu first paragraph, second, third. Nikaona giza, nikapigia mawakili. Someni hiyo kitu nikirudi Nairobi, mniambie kama ni sawa ama si sawa. Na nyinyi pia hapa nyumbani, nataka niwarai watoto wetu. Nataka msome hiyo document. Na kama huielewi, tafuta ule anaelewa akusomee. So that nikitoka Nairobi, kama hiyo kitu itakuwa na dosari, tutasema no. Na kama itakuwa mzuri, tutasema yes. Na ile sisi tunasema, hatutaki viongozi kwenda kuketi kwa mahoteli na kutupangia mambo ya katiba ya Kenya. Tunataka mama mboga, mahasla wote wahusishwe kwa mpango ya kutengeneza katiba yetu ya Kenya. Hiyo BBI wanasema ni katiba ya watu wa Kenya. Ni kweli si kweli? Sio ya viongozi peke yake. Tunataka tukue na katiba tukitengeneza serikali mwaka ujao. Tunataka kuona mama mboga akiwa waziri. Tunataka kuona mahatla wakiwa mapia kwa serikali. Mnanipata kweli nyinyi? Ama hizi viti ni za wadosi peke yake? Wamama nyinyi simesomesha watu hapa nyumbani? Kwani ni makosa mtoto wako akiwa waziri? Ni makosa mtoto wako akiwa PS? Hiyo ndio mjadala sisi tunataka. Lakini kama wanafikiria watajifungia kwa maofisi huko, alafu watuletee BBI hapa, wajipange mzuri. Hiyo kitu tutaangusha very early. Nikawaomba kwa heshima kubwa, tusimame na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kweli si kweli? Hii serikali ya Jubilee sisi ndio tuliibuni. Ni kweli si kweli? Hawa wananifunga manyororo leo, hawakuwa karibu wakati sisi tulikuwa tunapigana tukitafutia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kura. Kweli si kweli? Mimi nataka niseme hapa nikiwa nyumbani, kwa sababu leo mimi nikifa hapa, nyinyi ndio mtanzika. Ni kweli si kweli? Kaangalia paragraph ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikaona giza kidogo. Nimeambia sasa mawakili wangu wasome. Ikifika next week nitajua kama ni mzuri ama ni mbaya. Na nyinyi pia vile vile nataka msome hiyo report. Na kama kizungu itakuchema kidogo kama mimi, tafuta ule anajua akusomee. So that nikirudi next week, tunaona watoto wetu. Tukirudi next week tukubaliane. Kama nikusema no, tuseme no. Kama nikusema yes, tuseme yes. Naelewana hatuelewani jameni? Na kama BBI ni ya kupatia watu matajiri viti na kunufaisha matajiri, wajipange. Na wakitaka tuelewane, sisi sote tuhusishwe. Ni kweli si kweli? Tukue na mjadala wa kitaifa, kila mtu, kila kiongozi, awe mama mboga, awe beba beba, mahasla wote, tunataka sisi wote tuchangie kwa hiyo BBI. Na kama itakuwa ya matajiri, wafanye nini? Tuko pamoja, hatuko pamoja jameni? Kwa hivyo mimi sitaki kunena kuzidi hapo. Mimi nimerudi nyumbani. Na mimi nimefurahi sana jameni. Tuko pamoja, hatuko pamoja? Kwa hivyo kwa heshima kubwa wana refu, mwenye wa bantu wa Novasku masana. Mwenye wa bantu wa Novasku masana. Kwa kabantu siya kuisisi, lakini nyasaye niharu siya kuisisi. Na mimi niko hapa miezi mbili, sitoki hapa nyumbani. Mwelewana jameni? Na ule anaona amekasirika, afanye ila anafanyaka kama amefanya nini? Amekasirika. Mwelewana jameni? Kwa sababu mimi siogopi mtu yeyote, naogopa Mwenyezi Mungu. Mwelewana jameni? Na mimi bahati niko nayo kubwa, mimi ni Muislamu. Ukimalizana na mimi saa hii, kesho maneno finish. Kwa hivyo kama huyo mzee amekasirika, afanye ile anafanyanga kama amekasirika.